Wenda ndoto ya Tanzania ikatimia sana. Hii ninachokuonyesha ni barabara kuu ambayo itakokuwa inapita hapa, na ikiwekwa lami maisha yatabadilika kwa haraka sana. Nikwambie tu, kama ulikuwa ujui, ada ya mja unaye na muungwana ni kitendo. Hiki ndio kitendo ambacho mimi nataka nikwambie kilichoenda kufanyika hapa na dalali mwanamke. New dalali mwanamke Kigamboni City Project, mradi wa viwanja vilivyopimwa kwa siku ya mita kuanzia 400 vyenye hati safi vinavyouzwa na kampuni ya dalali mwanamke real estate kwa bei ya ofa shilingi milioni 3 tu. Ukihitaji zaidi itaongezeka kulingana na ukubwa wa kiwanja chako. Mimi ni nani hasa nisilivue koti hili na kudhibitisha sasa nimefika eneo husika kabisa la dalali mwanamke, nami nikiwa kama balozi, na hili ninalotaka kukwambia nimeweza kupata kiwanja. Leta. Mimi ni nani hasa nisilivue koti hili na kuyafanya haya ambayo yanayofanyika? Kenge maji zembwela, unataka kufanya nini? Unataka kuacha vitu vya maana vipite mbele ya macho yako? Ujana ni moshi ukienda urudi. Chelea utakuta mwana si wako. Mwana kitu gani? Niite balozi. Linaweza likawa jina rasmi kabisa kwangu la dalali mwanamke. Na ubalozi huo hujaja kwa sababu tu umri umesogea, lakini umekuja kwa sababu ya watu walikalangu na kuendelea. Hakuna kabisa anayetaka kuja kuzomewa na kupigwa masingi na watoto zao. Hivi ndivyo unavyoona clip zikitembea mbalimbali na watu wanaonyesha mzaa kwa wazazi ambao mpaka sasa gari limeshabeba chumvi, mvi kibao, alafu hata kiwanja cha miguu mitatu una. Ogopa sana hili. Na mimi ninakwambia tena na tena, hapa ndipo mahala ambapo ufunguo wa maisha unapopatikana. Ardhi, kadri siku zinavyokwenda ndio inapanda ardhi bei yake. Na gari ukilinunua tu yadi ukaliweka plate number, tukulinui tena kwa bei ile ile. Narudia, gari ukilinunua yadi ukaweka plate number, atulinunui tena kwa bei ile ile, imeshapungua thamani. Lakini ardhi leo unanunua milioni 3, baada ya miezi 6 na kuuzia milioni 18. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Babu haiji vivi. Kinywa cha mzee kinanuka maneno yake yanuki. Tuanze tu kwenye project. Viwanja vinaanzia milioni 3 kwa square 400, na unaweza ukaidaba ikawa square 800, na unaweza ukaidaba ikawa square hata 600 vile unavyotaka. Unao uwezo kujenga shule, unao uwezo kujenga hosteli, unao uwezo kujenga chochote. Iko hivi. Tamu kama nini? Ile nini ndio viwanja vilivyokuwepo Kigamboni. Tuanze tu.